tumeingia kwa ushago huko ndani. Tumeingia kwa ushago huko ndani huko. Mambo hiyo. Shosh, habari? Unalima? Unalima. Jambo sana Shosh. Uko mzima Shosh? Niko. Wow, uko na bidii bado unalima ukiwa hivi ni umri hii umri yako hii. Sasa nitafanya namna gani nani atanifanyia? Wewe mwenyewe tu inabidi ufanye. Mimi mwenyewe inanibidi na sina nguvu. Lakini inanibidi. Okay. Sasa Shosh, mimi naitwa Dan. Na wakati nimeona umeko na mandizi huku. Mimi niko na njaa kwa kwetu. Mimi ni tu niko na watoto. Mke ana kazi. Mimi nimefutwa kazi hiyo siku. So nikasema angalau nikuja tu niombe Shosh ndizi. Mimi nakaa huko Migori. Nisaidie tu ndizi angalau niende tu nipike na watoto nichemshe nikule. Nitafurahia sana Shosh. Nasikutendea hapa na sana. Nataka nikukatie. Oh, utanikatia yeye? Aki asante Shosh. Unajua hii ndizi. Inanisaidia. Kama nakata naweka nauza. Ndio inanisaidia kupata sabuni. Okay. Okay. Ni hii tu hizi mandizi ndizo. Naomba hivi. Aki asante Shosh. Unasema unakaa hapa town. Niko chakula nakwambia uko Migori shida imekuwa niko town Migori shida nakwambia Shosh. Sina kitu. So nisaidie ukinibele tu umekubali kunisaidia Mungu akubariki Shosh. Na kuongeza hata miaka mingi. Kupe miaka mingi na afya njema zaidi. Sasa tutaka tumane panga. Tumane panga. Sawa sawa. Naweza tumana tu nitashukuru. Ala Shosh, hapo kuja rudi kidogo nikwambie kitu. Kidogo before ende ulete panga. Shosh, wacha tu mimi nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa tu nakupima niona kama wewe uko na roho ya upendo na utu ama hapana. Mtu akija hapa akiwa na njaa, unaweza ukamsaidia ama hapana? Na kumbe wewe unaweza ukamsaidia Shosh. Na kwa sababu ya hiyo, mimi sasa ndio nataka nikubariki. Unanisikia Shosh? Mimi ndio sasa nataka nikubariki kwa sababu tu uko na roho ya upendo. Na mbona Shosh umekubali kunisaidia na mimi haunijui? Wakati nakuomba unakubali kunisaidia na mimi haunijui Shosh. Sasa unasema wewe ni mgeni hapa Migori. Sasa naweza kujua namna gani? Si njia ndio inakuleta nikusaidie. Haya, Shosh, hii ni pesa yako. Hii ni shilingi 200 ndio nunue nyama. Asante. Na kuongeza 200 nyingine. Asante. Na kuongeza 200 nyingine. Hiyo ni 600 na kuongeza 200 nyingine. Hiyo ni 800 na kuongeza 200 nyingine. Hiyo ni 1000 na kuongeza 200 nyingine. 1200 na kuongeza 200 nyingine. 1400 na kuongeza 1200 nyingine. 1600 na ongeza nyingine 1800. Ndio hiyo nyingine 2000. Ndio hii. Ndio hii nyingine 200 nyingine. Ngine 200 ngine Shosh, kuna roho utu sana. Ndio 200 ngine. Sasa tusihesabu tu ngine ndio hii ngine. Usilie Shosh, ngine ndio hii ni 100 nimeongeza. Hai ndio hii ngine tena. Ndio hii 100. Ndio hii nimekuongeza tena. Ndio hii nimekuongeza tena. Nimekuongeza ngine. Nimekuongeza ngine tena. Ubarikiwe sana Shosh, uko na roho nzuri sana. Uko na roho nzuri sana. Ndio hii tena nimekuongeza ndio hiyo. Ya mami wange Jehova. Ndio hii ngine. Nimekubariki tena ndio hii ngine. Nimekubariki tena ndio hii tena Shosh. Ndio hii tena nakumalizia na hizo manoti zote ndio hizo zote. Nasaa. Lete mkono. Sawa sawa. Lete mkono Jehova. Tena lete mkono. Unanifanyia Jehova asante, uongezewa mengi. Amen. Uongezewa kuliko hii. Amen. Yesu mwana wa Mungu namuombea baraka. Amen. Ee mwami. Asante. Sasa Shosh, ubarikiwe pia. Mungu akubariki sana asante, pia Shosh. Shosh, Mungu akuinue sana asante, pia. Asante. Hata wewe uinuliwe. Amen. Wewe ni mgeni. Amen. Ujui shida zangu. Ndio. Na unanisaidia. Nasema ni asante. Yes, Shosh. Asante. Mzako wapi ushikuka? Mzali aga. Oh.
Huko tu sasa wewe ni mjane. Mimi ni mjane. Mm. Hata watoto wangu wa kiume walikufa wote. Watoto wako wa kiume wote walikufa wote. Walikufa wote. Mm. Sasa nikabaki na wasichana na wakaenda nyumba zao. Mm. Mm. Sasa nikabaki tu kipekee. Ukabaki tu Shosh. Na wajukuu tena wao wasichana. Mm. Wanawacha hapa wajukuu. Mm. Wajukuu hawa mahindi hata nilitoa hapa. Mm. Nilipeleka shule. Mm. Sasa wanafukujwa tena balance. Mm. Ndio mimi na chief bila unanifanyia hivi. Sasa balance nitapeleka. Oh sasa, kuna ulifaa ulipia watoto school fees. Hey, wajukuu wako. Wajukuu. Okay. Mm. Usijali Shosh, nitakuja nikutembelee siku nyingine na shopping kubwa. Mm. Mimi nimekuwa tunazunguka tuko barabara nikakuona unalima. Mm. Ukiwa na hii jembe nikasema acha nikuje nikuenjoy kama utanisaidia ndizi. Mm. Unaona Mungu hakujengi na mabawa. Ana... Sasa wacha nikuteme nikukatie ndizi. Suruku unataka nini? Unataka unikatie? Mm. Shosh, wacha ikomee. Mm. Nitakuja siku nyingine kama imekoma vizuri. Mm. Mimi nimeshukuru sana Shosh. Siku moja nitakutembelea tena nikuletee shopping. Nini unaweza taka nikuje nayo nikuletee Shosh? Hebu niambie. Yenye unaweza kunileta? Yes, nikirudi nataka nikuje nikuletee nini? Hii pesa nimekupea ni kidogo tu Shosh. Hii tu nataka ndonue nyama. Kitu kinanishinda hapa. Mm. Sina mbegu ya kupanda. Hauna mbegu ya kupanda? Eh, hata mbolea haina. Mbolea huna. Hiyo mm. nitakuletea. Mm. Sawa sawa. Yeah. Before nitoke Migori, mimi nasafiri nimetoka Nairobi. Mm. So natambianga naenda hiyo mahali natoka naenda kwingine na bariki watu tu. Mm. Sasa nitakuletea mbolea na nitakuletea mbegu ya kupanda. Asante. Sawa sawa Shosh, ni kiasi gani? Ni kiasi gani ya shamba? Hii shamba. Mm. Inachukua 50. Mm. Ile gunia ya 50. 50 kg. Hiyo ni mbolea. Yeah. 50 kg. Yeah. Na mifuko pakiti ngapi? Mifuko ni pakiti mbili. Mbili. Inachukua 4. 4. Inachukua hapa na huko juu. Okay. Mm. Sasa nitakununulia pakiti 8. Thank you. Ay, sande. Sawa, Shosh. Yeah, nitakunulia pakiti 8, alafu nitakunulia... Unanitoa mahali pa shimo. Yes. Unanitoa mahali pa shimo, nilikuwa ndani ya shimo. Yes, Shosh. Sasa natoka nje. Yes, Shosh. Wakubariki. Sawa, sawa. Wakubariki. Ubarikiwe sana. Nitakuletea kesho ama kesho kutwa. Oh. Yeah, kesho nikipata nafasi nitakuja. Na kama sio kesho, kesho kutwa nakuletea hizo mifuko 8. Sasa tuta times by 2. Oh. You understand, eh? Yes, you understand the English? Yes. You can speak English? Alafu nitakuletea mbolea 50 kg. Unakuwa na furaha, unakuwa na huzuni. Yes. Na tena sasa tena unafurahia. Alafu nitakuletea pia shopping, nikunulie sukari, nikuletee chakula Shosh. Sawa sawa. Alafu mambo ya school fees ya watoto pia nitajua ile nitashughulika. Before nitoke Migori. Ndiyo. Kabla sijarudi Nairobi. Wewe uko Migori hapa tu. Yeah, mimi nimekuja tu kutembea. Mm-hmm. Nimekuja leo. Hey. Sawa sawa. Hey. But mimi nakaa Nairobi lakini wanazunguka tu naenda na bariki watu. Nasaidia wajane kama wewe. Mm. Shosho kama wewe mwenye uko na miaka ngapi Shosh? Mimi 80. Uko na 80? Mm. 8 years eh? 80 hata something iko juu yake sija sabu. Wow. Shosho ubarikiwe sana. Wacha mimi niendelee. Sasa tuende nyumbani nitengeneze chai. Mm. Mtumie. Mm. Hey. Unataka unitengeneze chai? Hey. Shosho endelea kulima. Wacha ni unaona nikirudi kuletea mbolea na mahindi. Mm. Bas, hapo sasa utapika chai nikunywe. Ni please Shosho, naomba tu niruhusi niondoke. Ushanitamkia baraka nimefurahia, lakini nitarudi. Unanibariki. Nasali. Mungu wake anajua watu wake. Bila unatambia unaweza kuingia hapa na wewe ni mgeni unajui unatambui. Mm. Na unaingia unanibariki. Yes. Mungu akubariki. Amen, amen. Amen Shosh. Nitarudi. Sini saa. Uendelea kulima bye. Tona na. Aya sawa sawa.